nyendi udu diaka nime tunyuvei akae nzetu na tui tuyuma na tuyuma na ndeto isi kwe wakama injuva akae nzake nundu imemamla nite tuimena nite nyo mundi navu kumana kaka undi noko makulie kana ma tupe umwepe umwetu tumene nendite ninake tusisi na muima nya political parties nisi ya ume political parties nisi ya ume. Na hindi we, you know ndo tuwa isi hivye tuwe nyumba chama. Tuwe nyumba mutongoi. Endolike, utuike private candidate. Uende wite kibila. Nukatindo hivye na nyena political parties isi ya ume. Wasisi ya political parties yon, the ilazi okamba. No, chari tingilu na ke, uchari tingilu na ke atuikito omundu ume, otamo. Structures yake zi tofauti na structures siya party ya ODM. Ya UDA ya chao ya ino ya kinyata yita wata Jubilee sionde itongo iwe naume na wa sisi asimio la umoja sisi ola wona naume wa sisi Kenya Kwanza no waume jui jui metuya ni gender sensitive wata na naume ni pati siyosi ya mabumo maandeto negotiate ma kwate mawea kana mabumo mekata yani mate andu kwa uwaka tu mei tuende private candidate